Na mpenzi mtazamaji wa Kangwana Media, habari ambazo zinatufikia hivi sasa katika chumba chetu cha habari ni kwamba mwalimu mkuu wa shule ya upili wa vulana ya Kisumu kwa jina Peter Obwogo ameaga dunia. Mwalimu huyo Peter Obwogo ameaga dunia katika hospitali ya Aga Khan. Mwalimu wa shule ya upili wa vulana ya Kisumu ameweza kuaga dunia kwenye hospitali ya Aga Khan. Aidha, hilo limeweza kuthibitishwa na mwenyekiti wa bodi wa shule hiyo ambaye ni Charles Nyakiti. Aidha, ni kwamba mwalimu huyu ambaye amekuwa akifunza kwa miaka 35 ambayo imepita, huko miaka ya hivi punde 5 akiwa kwenye shule ya wavulana ya St. Joseph ambayo ipo Kitale kabla ya kujiunga na ile ya wavulana ya Kisumu. Vile vile kilichosababisha mauko yake hakijaweza kujulikana hadi hivi wa sasa ni kwamba alikuwa amejiandaa kuwania vile vile ubunge mnamo tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika hapa nchini Kenya. Mimi ni Charles Kangwana na hii ni ndani ya Kangwana Media. Mtazidi kukuarifu habari hii inavyoendelea kutufikia katika chumba chetu cha habari, lakini hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa hii. Kwaheri.